Sometimes in Johannesburg, Chin, Cairo. And North Sea, Uingereza, Chuka Chin, mpaka Cardiff. Down up unapita ile na Scotland unakuja England unakuja Wales kote nimefika. Arabuni ile nimefika. Far East ndio sijafika. Far Marekani nimefika Washington, nimefika New York, nimefika Iowa, nimefika Chicago. Nimefika New Jersey. Alhamdulillah. Nimesafiri, nashukuru. Paka usafika nimefika. Nashukuru. West Africa. Nimefika. Nilikuwa nimefika kwanza Lagos. Afikini kuna kuna chuki kucha Ibadan. Ibadan ni mji mwingine kabisa. Mji mwingine. Kuna chuki kuka ni dali kwa... Lakini wa mkutano uliniponza shekhu. Ilikuwa... Walioalika watu kwa mkutano. Yani ndio sponsors walikuwa Irani na Amerika. Kwa kwa pata kuna Irani na Amerika wafakiri kwa pamoja. Saudi Arabia ilivyoona Irani umeletwa wao wakajitoa. Sasa ile maneno nilozungumza pale bwana kuhusu ilikuwa ni international conference on terrorism. No. Basi mimi maneno nilosema pale wa Marekani wameleta malalamiko hapo nyumbani. Tanzania. Malalamiko. Kwa yule mzungumzaji wenu kule. Amaongea vitu controversy. Kakamatwa baadaye. Kweli nakupita baada moja natoka Iran mimi nikaenda kwa Iran kwenye hauli ya Imam Khomeini. Uwanja ndege nakuja na Emirates usiku saa 3. Nimekamatwa pale bwana. Hicho kisa kingine kwa kuzungumza siku hiyo. Mshamaliza alifanya kazi bwana? Eh. Eh?